will celebrate him. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. I want us to celebrate Daddy in the house. One thing I learned from Pastor Paul, he called him what? The oracle of the Lord. Celebrate yourself for being today. Here! Come on, celebrate yourself! Hallelujah! Hallelujah! In Jesus' name we praise. Glory to God. Hey, now I'm in the flower.
Na furaha sana askofu, asante sana. Baba Mungu akubariki sana. Asante kwa kukaribisha Nairobi. Na asante pia huyu mzee tumejuana kwa muda mrefu na amekuwa baraka sana kwangu. Mimi amekuwa baba yangu wa roho wakati mwingine, maana mzee usauli mzuri na kuwa na mtu kama huyu. Shukuru Bwana. Haleluya. Hata nisema na si kwamba natukia Nairobi, lakini kwa kusema ukweli, Nairobi naiogopa. Lakini kama unaweza pata mzee kama huyu, haki una neno. Haleluya. Nimealikwa Nairobi hii. Nimeingia kanisa yenye ina watu 3,000, 4,000, 5,000. Church ukiingia, unaona watu huko pale juu, unaona watu chini, wengine huko chini unaona watu kule. Lakini nataka kukuambia, kukuta mzee kama huyu una Mungu. Haleluya. Yaani namaanisha unanena. Acha nimbe wimbo mengine tutaongea baadaye. Bwana Yesu awabariki. Tunakuwa mfupi na naamini tutabarikiwa. Naitwa Evangelist Douglas Otiso. Pigia Yesu makofi mazuri. Nipe wimbo. Yeah.
Lakini kwa sasa wacha nitumie neno moja peke yake
nitumie kwa zile maneno mawili, nataka kutumia neno moja peke yake ni explain kwa dakika chache na tuweze kubarikiwa tuende crusade. Hallelujah. My name is Douglas Otiso, nimetoka Kisii na mke wangu aliniambia nikifika niseme hi. Ni salamu. Nikuja na vijana hapa. Huyo kijana wa kwanza inua mkono namna hii. Mwingine hapa Dennis inua mkono juu. Huyo mwingine ambaye amesimama ni producer wangu. Hata kama unaona ni mpole mpole hivyo, anaitwa Bentley, ndiye anafanya kwa studio yangu pale. Pia pale Kisini na Runinga ambayo inaitwa Otis TV. Lakini hapa Nairobi labda unipate kwa mtandao. Kienda YouTube tafuta Otis TV ama Facebook Evangelist Douglas Otiso. Hapo utapata TV yetu na ni 24/7 na utaweza kubarikiwa. Ipecha dakika chache hizi basi, funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nafunika nyumba hii kwa damu ya Yesu. Watumishi wako walio hapa na wafunika kwa damu yako. Kwa dakika chache Bwana nisaidie kusema nawe unavyonisaidia. Katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Wapendwa, najua kwamba umehubiriwa kwa miaka mingi. Na miaka ile ambayo askofu amekuwa na wewe, nafikiri ni zaidi ya miaka 11. Nafikiri imeenda mpaka miaka 12 amekuwa pia kihubiri. Kuna watumishi wa Mungu wamekuja wageni wamehubiri. Kwa hivyo kama ni injili, labda wewe umeokoka jana, lakini kama ni injili umeisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I don't want to concentrate to that. Kuna kitu hapa na ningependa uwe very sensitive na unisikize, na nitajaribu kwenda bila ambavyo utanielewa. Maana roho wa Mungu ananisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize mpendwa. Kuna wakati mwingine mtu atakapo umesikiza injili namna gani, atakapo umefuatilia injili namna gani, kuna wakati maswali fulani uja kwako. Ile swali ambalo ni nzito wewe mwenyewe kulijibu ni wakati ambapo unaona umekaa church for 5 years, no different huko mahali penye huko. Hama umekaa church for 10 years, lakini katofauti ni kadogo, lakini bado una ushuhuda mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliokoka 1991 mpaka sasa niko kwa Yesu, and you are still stagnant somewhere. Kama kuna jibu ama kuna swali nzito ama ngumu kwa kujibu, ni wakati mtu wa Mungu, wewe umekuwa mhuduma for many years but there's no change in your life. Yani ukisonga, unasonga tu hatua moja, unajipata tena umerudi pale pale, unaanza 0.00 tena unaanza. There is a problem. Kuna swali zito sana la kujibu wakati ambapo wewe unajua una mambo ya kioo, lakini pia hausongi. I came to realize there is something ambayo mtu anafaa ajue. Kwa sababu hile, Bwana, roho wa Mungu amenisaidia kukwambia, unaweza ukafanya miaka mingi, shughuli mingi, utolewe mapepo, utoe fungu la 10, lakini kuna jambo moja inaweza kukufanya uwe stagnant where you are. Na hili jambo mbrada ni kuwa na roho ya kutosamea. If you will never forgive, mpendwa, hata kama wewe ni nani, hata kama umekaa church kwa miaka mingani, hata kama wewe utoa fungu la 10 na unakaa, if you will never, if you cannot forgive my brother, my sister, you will be stagnant. Utakuwa umefungiwa mahali penye usongi. And another thing, how the wine experience maneno ya ufalme na maneno ya Mungu. Hata hivyo utakuna unaionea view sasa. Nita explain usijali, nita explain vila bavyo utanielewa. At the end of the day, tutakuwa pamoja. Nisikize tuwe ni pesikio. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua Otiso. Kuna, I have experience of that. Kuna hata magonjwa yenye hayawezi ama kwa mwili wa mtu, ama kwenye maisha ya mtu, mpaka hata kiombewa afanyiwe nini, huyu mtu anapona leo but tomorrow anarudi to the same situation. Brother, si kwamba kuna shida na si kwamba kuna uchawi, lakini hata kutosamea ni jambo nzito kwa mtu wa Mungu kusonga ama kuendelea. Sema Bwana nisaidie. Kuna ndoa ambayo haiwezi kusonga bisho. Kuna ndoa ambayo haiwezi kufanikiwa, na kama wamefanikiwa sana ni viti za
amenunua. Kama ni kufanikiwa sana, ile kipe yako nayo ni TV ya 32 inch. Hiyo ni anasema amesonga sana. Lakini brother, hata kama anang'ang'ana, hata kama huyu dada anang'ang'ana, maisha yake hayasongi. Why? Because of kutosamea. Bwana Yesu asifiwe. And I can give you a good example through me, through my wife. Na example ingine, umalize. Nisikize. Hii jambo nataka uisikize sana. Maana roho wa Mungu ananisaidia, kusaidie, uelewe. Something which is hindering you. Sijasoma, by the way, mimi mtu wa standard 3. Lakini kuna vile na gesi Kiingereza utanielewa. Nasema namna hii, kuna kitu ambayo inaweza kwenye kushikilia, imekufuta. Vile ambavyo ukijaribu, unatoa fungu la 10 unasema jamani. Kwani natoa? Ukitoa kawiki yako kanakuwa na change, hata kawiki kanakuwa change. But the following week you come back. Unakata tena rudi pale pale penye ulikuwa. Atakuwa na biashara. Unafanya, unaona unasonga. Baadaye kuliko usonge tena unaanza kurudi. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambaye imekufinya chini ambaye huwezi kukufanya ujiachilie na uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwetu dada mmoja nimehubiri mkutano wa Bonga. Nimepiga injili ya watu wengi. Watu wameokoka. Nikamaliza nikafunga viungo zangu nikaweka juu ya gari nikarudi nyumbani. Asubuhi nikapata dada amekuja. Amegonga mlango. Mama akaniamsha, akaniambia kuna mgeni. Kumwambia saa hii mapema sana jamani, si angekuja hapo kwa saa 2. Akaniambia hapana, na ni kama ni mchofu sana, ni kama ni mgonjwa. Haikusikia hiyo nikachomoka kwa bedroom, nikakuja sitting room. Nikakaa. Kutana na dada ni mnyonge kweli. Nikamsalimia dada, Bwana Yesu asifiwe. Dada akaniambia amen, lakini akaanza kutokwa machozi. Ala. Nikajua ni shida. Unajua washirika ama watu ambao wakiwa wamekaliwa sana, wakati anakuambia unampea time ili aseme kile ambacho kiko ndani kitoke, kwa sababu anasikia hapo ndiye anaweza tapika yote ili awe mzima. Nikampea time aongee. Dada akaniambia vile bishop amehangaika for 23 years. Dada amehangaika. Ugonjwa wenye awisi. Hakuna hospitali yenye hajafika Kenya hii. Hakuna Kenyatta amepita. Kila hospitali kubwa Kenya hii amepita. Mpaka ameenda hata mitishamba amepita. Lakini ugonjwa hauonekani na ugonjwa hauishi. Dada amekonda mpaka watu wameanza kumuita ukimwi. Hakuna ukimwi. Dada anaipika hata kutembea kwa barabara. By the way, hata mdomo ulikuwa umeanza kugeuka umekuwa red. Dada kitembea na kaka mausi. Yenyewe ukiangalia, unaweza sema dada umepimwa HIV. Dada ameishiwa. Hata akikuja, alikuwa anajificha. That's why alikuja mapema ili arudi kwa nyumba mapema. Nikasikia huruma, nikasema wacha niombe huyu dada. Kuomba nasikia maombi yendi. Najaribu kuanza maombi yendi. Ninauliza kwa nini inaendelea? Sijua kwenda kuna wakati umeomba maombi, unasikia inagonga nyundo, pap inakurudia. Nikasema hii shida yenyewe hapo nayo sio mimi naweza imaliza. Kama Yesu amalizani nayo, sasa nikaanza kusikia ni mulirisi aende. Lakini namhurumia. Kitu kaniambia, kuna pastor mwingine rafiki yangu anaitwa Pastor Robert wa Crisco Church. Kitu kaniambia, muite muwe wawili, at least sasa inaweza kuwa rahisi. Nikamwambia mama niite pastor. Pastor akaenda kuitwa mahali penye alikuwa. Uzuri akapatikana akakuja. Tuombe dada. Tukajaribu kuomba, pastor ananigusa namna hii. Ananiambia mtumishi, nasikia bwana hayaendi. Na mimi namwambia ndio bwana nikakuita. Tuongeze nguvu. Mtumishi akaniambia akanifanyia namna hii, yani tukape. Tukakata tukakaa chini. Sasa huyo mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia sana kwa maneno ya counseling na maneno ya hekima fulani. Sasa akamuuliza dada, umesaliwa wapi? Sasa akaanza story. Una watu wa kweli? Dada anakataa. Anasema nilikuwa na mama na baba na walikufa. Hauna dada ama ndugu? Akakataa. Kwao walisaliwa dada wawili peke yao. Na huyo dada mwingine yuko hai. Lakini anakataa ako peke yao. Pastor akamuuliza, peke yenu? Pastor alipomjia mara ya pili, sasa dada akaanza kumwaga machozi. Pastor akanigusa akaniambia, "Ni hapa." Akamuuliza tena dada, "Hauna mtu wa kweli?" Dada akasema, "Sitaki niongeze kitu hata tuniseme." Pastor akamwambia, "Sema." Akasema, "Kuna dada yangu kwetu tulisaliwa madada wawili. Lakini kuna dada yangu mmoja.
ambaye nilitangulia kuoleka. Dada huyu atakuja kuishi kwangu. Lakini baadaye alichukua mume wangu. Huyo nilifunga chapa. Sina dada, nikamsahau na nikamsahau. Basi akasema sasa tumekipata. Mali shida iko. Mimi sijafunguka saa hiyo mawazo nielewe pasta anasema amekipata na mke gani. Sikiza, roho Mungu anakuja kutufunulia baadaye. Sasa pasta ananiambia shida iko hapa. Dada nikufuata, hata dada akaeleza mambo mengine ambayo sitasema kwa sababu ya heshima kabisa. Sikiza, tukaongea. Dada yule akafunguka akasema vile ambavyo alimtukia for 23 years. Dada yule kwa miaka ile 23 ambayo amegonjeka tangia siku ile tu walipitana na dada yake na akafunga picha na akamalizana na yeye. Na dada alikuwa anataka nisahau. Yeye alifunga na akasema huyu si dada yangu. After one year dada akaanza kugonjeka. Ugonjwa huu umekula pesa zake, umechukua miaka, umechukua time, umechukua hata ndoa yake. Sasa dada akajaribu kuingia ndoa nyingine, aingie zikafika ndoa tano akawaachana nazo. Sasa pasta akasema lazima tutafute huyo dada. Dada akauliza nani? Akamwambia lazima tutafute huyo nani? Ule dada anauliza nani? Akasema huyo dada yako. Akasema siwezi kufesi. Akamwambia sikiza dada. Ulikuja upo? Ulikuja usaidike? Shida si kurogwa na shida si ugonjwa. Unasikia dada? Dada akasema shida ilianza huko. Unakumbuka mahali penye huyo dada yako alioleka? Kwake. Dada akakumbuka akasema Nyarode. In fact kutoka Ugembe mpaka Nyarode ni distance kubwa sana. It's almost 60 kilometers. So nikamwambia pastor kaweka gari mafuta. Twende huko. Wacha twende. Dada nimemweka gari. Akasema ndio hapo anaulizia hata jui, anaulizia tukambiwa poma ndio hiyo. Poma ina gate. Dada yake hako nje anaendelea kuora chini yenu mnaitaka hata ile ya kutengeneza maharagwe ile kutunaitaka kuora chini yenu. Sasa alikuwa anatengeneza maharagwe, tukafungua mlango odi mlango ikafunguka. Anatukaribisha tu hajaona dada yake. Sasa wakati tunakuja dada yake anatoka kutoka nyuma, unajua sasa ni mgonjwa anatokoka, hata yeye ni kama hata amemsahau sura. Kumwangalia vizuri akaona ni dada yake, aliweka ile miti chini akakimbia akipiga nduru. Yule mwenzake naye kuona dada yake anapiga nduru akikuta, naye yule akapiga nduru akikimbia. Walishikana pua, wakaanguka chini wote pua, wakafeti. Tukasema tutaitana ambulance ama tutafanya namna gani? Wote wamekufa. Sasa ni kuwatoanisha, kutengeneza. Wewe tuchukua almost 1 hour. Wanakuja, wanaonana tena wanaenda. Tukapiga maombi, tukapraise. Hallelujah, tukawaongoza toba hapo. Wakasahau kwamba walikosana. Tukawaongelesha, tukawapenda na Mungu, tukawaambia the only way is to forgive. Ndio dada upone. Wapenda, this is the true story and listen to me. From that day, yule dada hakurudi hospitali tena. Mwili wake ulirudi. Kwa ndoa yake ile yenye alipata ndoa ya pili, alipataka watoto mtoto mmoja, mmoja akakufa, mmoja akabaki. Yule mwanaume after 3 months, yule mwanaume mwenye alipataka na yeye mtoto akakuja kutafuta huyo dada. Tunavyoongea saa hii ukimwona uwezi kubali kama ni huyo dada. Imeisha miaka karibu 7 saa hii. Dada ni mnono sana, amekuwa mweupe, ana biashara ya onze. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mariko 11 mstari wa 25. Sijui kama kuna mtu ana hiyo maandiko alisomea tu tafadhali. Watu wamele tu kwa hiyo kwa kuwa kwenye. 11 mstari wake ni wa 25. Mariko, mwenye ameipata tafadhali nisomee na usome kwa sauti. Okay, wacha nisome. And when you start praying, if you hold anything against anyone, forgive them so that your Father in heaven may forgive you and your sins. Mathayo 6:15. But if you do not forgive,
your father will not forgive your sins. I have one question for you. If God cannot forgive your sins, anaweza kukubariki? Hello? Wacha niulize hii swali na unijibu ukiniangalia. Kama Mungu aweza akakusamea, je, anaweza tena akakubariki? Hello? Na kama Mungu aweza kukusamea, it means ameweka baada, ameweka roadblock. Uko mbali mnaonana vyu sasa. Kama uwezi samea, Mungu aweza akakushughulikia, Mungu aweza akakusaidia na Mungu aweza akakusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Maliko, kama uko na haja ama kama umebeba mtu ndani, kabla ukuje kanisani kuomba, kitu cha kwanza samea yeye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, fungu la 10 ni baraka sawa, sadaka ni baraka sawa, kuja kanisani ni baraka sawa, but listen to me. If you want your life to be changed, kitu ya kwanza, roho yako iwe safi. Roho yako isibebe mtu. Sikiza. There is somebody somewhere alikufanyia kitu kibaya kabisa kuliko huyu dada yenye alifanywa na dada yake kunyang'anywa Bwana. Hiyo kitu kikumbukaga inakutoa machozi. Alafu ukisikia Utiso yuko hapa mbele anakuambia usamee, unasema Utiso umechanganyikiwa. Nisikize na sikiza vile roho Bwana anasema. Shida si kwamba umerogwa, shida si kwamba watu wamekuja kinyume na wewe, but kuna spirit ambayo imerushwa na spirit inafanya kazi, hauwezi kusaidika kwa sababu kuna baria. Roho wa Mungu akitumwa na malaika akuje ili akusaidie, anapata umejifunga mwenyewe katika kutosamea. Haleluya! Roho yako ikifungana, wapendwa, Mungu hawezi akaingia. Fungua roho, Bwana awe na nafasi, and your life will change completely. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize mpendwa, inaweza kuwa unakuraga vizuri, inaweza kuwa bado kuna hakuna shida, unaonaga bado maisha tu ni kawaida, mpaka unasema unajua uchumi wa Kenya sisi hakuna kazi, hakuna si shida hiyo. Let me tell you, but what I know, you are supposed to be blessed. Kwa sababu yeyote anayekuja kwa baba yake amuachi. Maandiko na desturi ya maandiko inasema anayekuja kumtafuta Bwana lazima akutane na yeye. Na unapomwomba Mungu lazima akusikize. In another way, you have to be changed every day, every day, every day. Ukikuja hapa unabadilishwa. Siku hiyo ingine unabadilishwa. You are not supposed to be stagnant. Sema shetani ashindwe. Ushawahi kugundua mwanaume alikuwa mzuri, inafika mahali sahihi hata mwangaliani na mnalalaga kitanda moja. Ukiingia tu kwa nyumba mwanaume anaenda pande hiyo show, na wewe unaenda pande hiyo show. Kesho kwanza hata wengine wanaandikiana barua, uniamshe saa 11. Sasa ni akuje kwa mesa angalie barua saa 11. Na ili akuamshe saa 11 bila anaweza fanya, niaweke sauti kubwa ya radio ndio ujue imefika saa 11. Si akuamshe, niaweke sauti kubwa ya radio ujue kumefika. Sikiza. Wachana hiyo. Hiyo ndogo ndogo, hiyo ni ile ndogo ndogo ya nyumba. But there is a problem. Yeye unapata hata mwanaume alipea dada mimba na akamruka. Dada amembeba mpaka saa hii. Sikiza. You will affect your life and affect the life of your child. You will affect even your marriage for that. Sikiza. Haukuumbwa kuweka watu. Haukuokolewa kuweka watu. Uliokolewa uwe free. Uwe swati, uwe safi. Ndiyo Bwana akubariki, ndiyo Bwana afanye kazi kwa maisha yako. Pigia Yesu makofi. Nimekuja kugundua nini? Bishop, mimi nilikuwa naimbia dada fulani, sisi, anaitwa Rebecca Thomas. Ni mwimbaji mkubwa sana kwetu, and your senior. Sisi wote ni watoto kwake. Dada huyu nilikuwa namchezea keyboard. Nilipotoa album yangu ya kwanza, haikuenda vizuri. You can cut kidogo. Brother. Sema amen. Tegera na ndego tena sorry. Nisikize nikwambie mpendwa. Hii jina inaitwa kusamea ni kitu kidogo. Lakini nataka kukuambia is the key for the kingdom of God. Na kwa ile draw ya baraka, hiyo ndio kifunguo. Amen. Don't hate your parents. Hata kama hawako kulipia pesa, uende kule unataka kwenda. Don't hate huyo mwanaume. Bwana
kwapo Bwana na njia mingi za kukubariki. Bwana si lazima akubariki kwa hiyo kitu yenye ulifeme. Bwana akai hapo. Bwana na njia mingi. Hata kama wamekukosea kama mimi wengine walikuwa wananipeleka nienda America wakanigeukia. Lakini bado niliwasamea. Na Bwana akaniinua zaidi ya America. Usikie mpendwa, walifanya upata certificate nzuri. Ati kwa sababu amekulipia school fees mapema. Samea yeye. Uko hai, uko sawa, unaweza fanikiwa. It's not a must ati lazima ukimaliza form 4. Sisi hatujamaliza form 4, lakini na mke na watoto niko sawa, niko kwangu. Listen to me my brother. Hata kama ulikuwa upewa hiyo kazi, wakakunyang'anya wakakunyima, wacha kukaa hapo. Bwana akutaka uwe hapo. Bwana na kazi nyingine kesho. Hallelujah. Walisuidia kule Masai Mara. Aga Khan imekuja. No, only Aga Khan. Something good is coming. More than that. Nisikize mpendwa. Usikae ukikaa hapo. Bishop ameniambia kitu kaniuma. Somebody called him kwa kazi ya Bwana. Lakini akanifurahisha kule ofisi akaniambia, I decided to forgive. Nikasema amen. Amen. Sikize mpendwa. Wamekufanya mambo. Wamekufanya mambo. Lakini brother, atuwezi ukitaka kuishi maskini, kaa hapo. Alinifanya, kanifanya. Kuna hata wengine wamepotea kanisa. Unajua kuna siku nani dada fulani alinipoka kanisa. Hiyo kanisa sitawahi kanyaga. Unajua kuna siku nani alinifanya akakufanya shetani ashindwe. Kwani yeye alikuleta hapa akae aone ukifanikiwa. Haleluya. Sikia dada yangu. Usitaka hata kujua rafiki yako huyu ati amekukwaza ati amekufanya nini. Huyu sio destiny yako. Your destiny ni Jehovah hapo na. You just focus kwa Mungu. Wachana na imani nyingine hapa. Hallelujah. Na nisikize. Si Bishop Ondewa amekuleta hii kanisa. Si nani amekuleta hii kanisa? Hapana. Kuna Mungu amekuleta kwenye haya matabao. Wewe concentrate kwa matabao. Wewe concentrate kwa matabao. Bwana atakubariki. Sikiza, hauna akiba ya kuweka watu wewe. Akiba yenye uko nayo ni ya kuweka mambo mazuri. Akiba korongi kwa maana yako tena. Sikiza, hauna akiba ya kuweka maneno. Wewe una akiba ya kuweka mambo mazuri. Mtoto wangu amesoma. Mtoto wangu amefika America. Bwana yangu yuko nyumbani. Mimi nimekula salama. Yesu ni Bwana. Huo ni ushuhuda unafaa kuwa kwa moyo wako. That's why maandiko yanasema walio na mwana wana ushuhuda. Sio shuhuda tunalia akakufanyia, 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 hata wewe ulifanyia mtu. Hello? Niko naambia watu ukiombaga ati adui ya adui, kuna mtu pia anajua wewe ni adui yake. Sasa unaombaga adui akufe, hakufe. Kuna mwenye naye anakuombea anajua Mary ni adui yangu. Na yeye anaomba akufe, hakufe. So the only way ni wewe kuwa free. Nakwambia hata mashetani yakijaribu kuchunganisha wakuje wanapigwa na mshahara tu mmoja. Tubua tikemoa. Sijui mnaita aje hiyo kemoa ile dot. Hauna hiyo dot ndani. Bwana Yesu asifiwe. Forgiveness. Wakati huo utakuwa na time nitakwambia inaambatana na upendo. Na inaambatana na sacrifice. Hallelujah. Inaambatana na upendo na inaambatana na kusacrifice. To forgive you have to sacrifice my brother. To forgive you have to sacrifice my sister. Hallelujah. Na utamwona Mungu. Simama juu na miguu yako miwili. Yesu anapigwa msalabani. Anasema Baba wasamehe hawajui kile wanafanya. Sitivano anapigwa mawe. Anasema Baba wasamehe hawajui kile ambao wanafanya, lakini mimi nimeona mbingu ikifunguka. Whatever they decided for you. Haiwezi kuwa hivyo. Bwana, God will decide for you. Whatever hiyo ambayo imepangwa yote wachana na. Sikiza sauti ya Bwana. Nyosha mkono wako juu. Baba katika jina la Yesu. Kamuone dada huyu. Kamuone huyu mzee. Kamuone huyu mpendwa. Asante Bwana kwa sababu hii itakuwa funguo katika maisha yake. Kwa jina la Yesu ninakuweka mkono chini. Sikuwa nazungumzia ghost, sikuwa nazungumzia watu. Anasikia roho ya Mungu ameingia ndani. Unasema there's something ambayo iko ndani yangu inafaa nifungue na nishamee. Nyosha mkono wako juu. Sema niko hapa. Kuna kitu nasikia kweli kabisa. Hii neno iko inavamba mapati. Kuna kitu na lazima huyu mtu nimembeba sana.
msamehe. Lotu mkono wako hapo mali penyo. Weka tu mkono vizuri. Naona ni karibu kanisa yote. Funga macho. Sema Bwana Yesu. Nisamehe. Nimekuwa kwenye ibada. Nikikutumikia. Jambo hili halikuwa rahisi. Maana kwa kweli niliumizwa. Lakini kwa sababu Mungu nimejua ukweli huu. Nimeamua Baba kutoka ndani. Niachilie. Nisamehe. Msamehe Bwana. Mtaje jina kama unamkumbuka. Sema na kusamehe nani. Wewe mtaje jina kwa moyo wako ukiwa unajua. Sema na kusamehe wewe. Kama ni familia fulani sema nimeisamehe. Kama ni mwanaume fulani mwambie nimekusamehe. Mimi this your parents mwambie nimekuonimewasamehe. Kama ni landlord wako msamehe. Kama ni watu fulani ambao unawajua wasamehe. Kama ni watu walioua waliofanya mabaya wasamehe. Katika jina la Yesu Kristo sema Bwana wasamehe. Sema Bwana nimeachilia. Uwe na nafasi ndani yangu. Ponya moyo wangu. Nimefanya hivi. Hili nikutane na wewe. Bwana, kuna mengi yamefungwa kwa sababu ya jambo hili. Leo nimeachilia. Hili mambo yangu yaachiliwe. Baraka zangu ziachiliwe. Nyota yangu yaachiliwe. Katika jina la Yesu. Baba, chukua moyo wangu. Utawale. Nimesamea, nisamee. Chukua dakika moja hata kama time imeenda. Chukua dakika moja tu. Fungua mdomo wako, fungua mdomo wako. Naona revival, naona uponyaji. Naona uponyaji. Kuna ugonjwa unaenda tu bure. Kuna umaskini unaenda tu bure. Kuna breakthrough inaingia upendo kwa maisha yako. Mikono yako inabarikiwa. Miguu yako inabarikiwa. Whatever you touch from today, it will be blessed in the name of Jesus. Naona watoto wako wanabarikiwa. Naona watoto wako sasa wanarudi kwa werevu in the name of Jesus. Whatever is in the new, Bwana anashughulikia in the name of Jesus. Wewe si mtumwa tena. Bwana anakuweka huru. Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus. Your business will be blessed because you are free now in the name of Jesus. Your marriage, you will be blessed because now you are free in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hautakuwa mateka. Umefunguliwa. Weka mkono mmoja juu uombe. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu hii ule mlango ulifungwa, na ufungua sasa kwa jina la Yesu. Kwa sababu hii ile kasi ilifungwa, na ifungua. Kwa sababu hii furaha ilipotea, na irejesha. Kwa sababu hii struggle ilikuja, na toa hiyo struggle in the name of Jesus. Baba, niliahidi jana leo kushughulikia kila mmoja hapa, lakini nasikia kwa haya maombi yamefikia kila mtu. Yeyote ambaye ameteswa, yeyote ambaye ameishi katika maisha ya upweke, ya umaskini na ya machozi na ya uchungu, na mfungua katika jina la Yesu. Na kufungua dada kwa jina la Yesu. Na kufungua mama kwa jina la Yesu. Na kufungua mzee kwa jina la Yesu. Na kwa jina la Baba, na Mwana, na Roho Mtakatifu, sema amen. Ukiwa umesimama hivyo, I don't know, sikuwa na mpango, lakini ukiishi ndani yako kwa hili andiko na kwa hilo neno, unaweza confirm this through this altar. Even if you don't have to pray, but you can preach. Unaweza toa haidi, unaweza haidi ukatoa hata Sunday, ukatoa kwa matabao. Atatimiza mipango yake katika maisha yako. Nisikia dada fulani akisema anataka kesho Bwana amtimizie ndoto. Sister, Mungu plan yake A na B zinakuwa sawa kwako. Andaa ulete matabao kabla nishuke kwa jina la Yesu Kristo. Tafadhali kwa dakika moja nasema hii, na si lazima mimi sipembelezaji na sitaki kukongeresha maneno mazuri sana. I just say as you have something unataka kutoa kwa sababu ya kuconfirm this
in your life. And I promise you. Kwa madhabahu katika jina la Yesu. Kini kama utakuwa nayo, still you can pray. Thank you my brother, may God bless you. Kuja hapa, weka something hapa. Mimi, waje nikwambie, kwani hii pesa inayotoa sasa hivi kubwa kuliko maisha yako? Kwani whatever you will do in this altar, will it be? Ni kubwa sana kuliko maisha yako. Bwana anakuhitaji. Simama tu hapo. Kama una preach utakuja tu simame hapa. Tafadhali katika jina la Yesu. If you are preaching una hidi utasimama. Lakini kama unatoa njoo hapa, toa hapa kwenye haya madhabahu. To confirm that in the name of Jesus. Njoo na kila kitu ambacho uko nayo. Na Bwana Yesu atakubariki in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu wa Israeli. Hakuna madhabahu itakayofunjwa kama hakuna dhabihu. Baba, kuna wale watu ambao wanafunja Bwana kwa wabariki. Kuna wale ambao wanasikia mimi Bwana sikuwa nayo leo, lakini ikinapokuja wakati mwingine, wiki hiyo nyingine, Baba nitahakikisha kwamba nimekuwa mmoja wao. Na thibitisha hii kwa sababu ya kufunguliwa kwangu. Bwana wakumbuke. Na ili wakue wajue kwamba neno hili limetoka kwako na kwamba mimi ni mtumishi wao. Chini ya siku saba falme ebu dhihirishi nafanya jambo mpya, waone kweli Mungu wewe unatenda. Mimi nilifanya, nilifunguliwa na wao wafungue, na ukawaonyesha kuwathibitisha kweli Bwana maisha yao yamekuwa tofauti. Nimebariki haya madhabahu, nimebariki nyumba kwa jina la Yesu, ninaomba na nakushukuru. Yes, I'm a boy. I'm a boy. I'm a boy.
Nanagi.